Ladies and gentlemen, ninawasalimu hamjambo. Ninaunda kanda hii nikiwa na wingi wa makasiriko, wingi wa machozi, nikiwa nimehuzunika, moyo wangu ukiwa mzito kutokana na habari ambazo zimeweza kutufikia katika kituo chetu cha habari kwamba miili tisa ya Wakenya imeweza kupatikana ikiwa imerushwa upande wa Kware, katika mahala pa kurusha taka, dumping site, mahala pa kurusha taka upande wa Kware, Nairobi. Miili hii inakisiwa kuwa ya vijana wa Gen Z, na inakisiwa kwamba watu hawa waliweza kuuawa kipindi ambapo walikuwa wanaandamana. Ladies and gentlemen, katika taifa letu la Kenya, kipindi ambapo utawala wa Rais William Ruto waliweza kuingia mamlakani, waliweza kutuambia kwamba there will be no extrajudicial killings, mahala ambapo watu wanauawa, wanatupwa. Serikali ya William Ruto kipindi cha kampeni waliweza kuambia wananchi kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inawaua wananchi na watupa katika mto Yala. Sasa hivi as we speak, zaidi ya mili tisa imepatikana ikiwa imerushwa upande wa Nairobi. Jinsi ambavyo unaona hapo, kituo cha Standard Media wameweza kuripoti kwamba at least 9 bodies wrapped in sacks retrieved at Kware dumpsite near Mukuru kwa njenga. Human rights activists say they have been moved to city mortuary in Nairobi. Search ongoing. Wapenzi watazamaji, unasikia watu tisa wameweza kupatikana wakiwa wameuawa, miili yao ikiwa na majeraha, miili yao ikiwa imefungwa kwenda nyuma hivi na kamba, kisha wakaweza kuwekwa ndani ya magunia na makaratasi, alafu wakaweza kurushwa mahala pa kutupa taka. Hapa ndipo taifa letu limeweza kufika. Niruhusu ni kusome paragraph moja peke yake, then to discuss kundani. At least 9 bodies have been retrieved from the Kware dumpsite near Mukuru kwa njenga, Nairobi, according to images seen by the Standard. The bodies were well wrapped in sacks and black polythene bags and later tied with ropes. Some of the bodies had visible severe injuries, although it wasn't immediately established if they had bullet wounds owing to the state of the bodies. Efforts to reach Embakasi OSPD Wesley Kimeto for comment were futile when publishing this incident. The incident has attracted a large crowd, with locals milling the area of more police officers arrive. The bodies have been moved to the city mortuary in Nairobi as the search gets underway. So ladies and gentlemen, haijulikani ni watu wangapi ambao wameweza kuuawa, wametupwa eneo hilo la kutupa taka. Na nimeweza kukueleza kwamba miili hii ilikuwa imefungwa kwa makaratasi. Miili mingine ikawa imefungwa kwa magunia na makamba, wakarushwa pale. Na inakisiwa kwamba kitendo hichi kimeweza kutekelezwa kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z. Familia nyingi zimekuwa zikijitokeza hapa nchini kusema kwamba hawaoni wapendwa wao ambao walikuwa wametekwa nyara kipindi cha maandamano. Ladies and gentlemen, is this the same government of William Ruto that did promise Kenyans that
They are going to follow the constitution. They are going to stop the extrajudicial killings. Ladies and gentlemen, let me ask you like this. Is it a crime in Kenya for demanding? Kwani ni makosa katika taifa la Kenya? Kipindi ambapo wa Kenya wanataka serikali iweze kupunguza ushuru, serikali iache kutumia pesa nyingi, misuse of Kenyan taxpayers. Kwani ni crime, kwani ni makosa kipindi ambapo wa Kenya wanaomba serikali iweze kuacha corruption, serikali iweze kupunguza cabinet secretaries, na pamoja na serikali iache kukopa madeni mengi? Ni makosa. Kwenye katiba kuna mahala ambapo wameweza kusema kwamba you can demonstrate, you can picket. Under whose orders did the police take and decide to kill these young Gen Z's? Ni nani ambaye aliweza kupeana maagizo kwamba hawa waweze kuuawa? Number one, kama ni Nairobi Commander Adamson Bungei, ni kwa nini aliweza kuamuru kwamba hawa waweze kuuawa, watupwe? Number two, kama ni Inspector General Mr. Japhet Koome ndiye aliweza kuamuru kwamba hawa wauawe, walikuwa wamefanya kosa gani? Katika taifa letu la Kenya, kama umeweza kufanya kosa, unafikishwa mahakamani, unafunguliwa mashtaka. Mahakama inachukua jukumu la kuweza kukushtaki. Hakuna yule ambaye ameweza kupewa right ya kuweza kumnyonga mwenzake. Kama ni former Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki ndiye aliweza kupeana orders za kuweza kuwaua hawa, wacha haki iweze kupatikana. Kithure Kindiki akamatwe mara moja, afungiwe korokoroni. Ladies and gentlemen, ninaomba tafadhali international ama national United Nations iweze kuingilia kati, aipoa waweze kuingilia kati. Hizi familia ambazo zimeweza kuwapoteza wapendo wao waweze kupata haki. It is not over until we get justice. Kama tunataka kuenda kupata majibu, kitu ambacho kiliko sasa ni wakati ambao vijana wa Gen Z wa Kenya pamoja na Wakenya wote tuweze kuingia kwa street, tuandamane, tuweze kupewa jawabu halisi. Ni kitu gani hichi ambacho kiliweza kusababisha hii serikali kuweza kuwaua hawa? Mr. Ruto aliweza kutuambia yeye ni mtu mwenye atumii pombe, yeye ni mtu wa kanisa. Mbona Wakenya hawa wanauawa? Na inakisiwa kwamba waliweza kuuawa kipindi cha maandamano wiki tatu ambazo zimeweza kupita, kwa sababu miili yao haijaweza kuoza vile. Mr. Raila Odinga, I'm talking to you. If you really mean good for this country, Mr. Raila Odinga, I'm talking to you. You are our leader. If you really mean good for this Kenya, please stop that coalition government. Stop that joint government. Stop that coalition government until we get justice. There is no way Mr. Raila Odinga naenda kuunda serikali pamoja na hawa wauaji ambao Wakenya wakiandamana kutafuta haki wanauawa. Mr. Raila Odinga, I'm talking to you. Ikiwa unawatakia Wakenya mema,
ungeacha kabisa uhusiano na William Ruto. Kwa sababu, hii serikali ndio iko na majibu ya mbona hawa wa Kenya wameweza kuuawa. Kama unataka kuenda kusafisha Kenya, kama unaona kusafisha Kenya ni kuenda kushikana na William Ruto, mbona uende ushikane na William Ruto, serikali yake ambayo inawaua wa Kenya? Tell me the reason as to why. Please, Raila Odinga, stop that dialogue. I'm just requesting. Until we get justice. Sina mengi ya kuongea. Nimeweza kuchokesha, nimeweza kuzunika kipindi ambapo wa Kenya wanapatikana wakiwa wameuawa, na ni wa Kenya ambao walikuwa wanatetea haki zao. God bless you. God bless you. Let's meet to the next video.